The larger part of Kibera witnessed riots, with residents engaging the police in running battles. Angry residents blocked some roads to protest the higher cost of living, forcing many businesses to close due to the chaos. Transportation was also severely affected in many areas of Kibera. Tumeandamana bado tunaandamana ndio maana tuko hapa sasa hii. Tunaandamana ndio maana kazi imekosa. Yeah. So tunataka bei ya bidhaa za kununua za kutusaidia ziwe chini. Nilisikia pale Kashako akisema ya kwamba ati bei ya unga imerudi mpaka ikakuwa 175. Iko wapi? Kwa sababu huku chini hajakuwa hivyo. Real hustlers hajakuwa 175. Si hapa bado tunanunua na 210. Maandamano ijakuwa mzuri. Maandamano ijakuwa mzuri sababu tulitarajia tutaandamana kwa umoja na kwa upendo, na tukitoa nyimbo za Kenya. Tukiimba, tukimarch mpaka CBD ama State House, mali serikali atakuja kutusikiza. Unasikia? Lakini sababu rais wetu ataki amani Kenya yetu, sababu hii Kenya yetu imejaa na corruption. Unasikia? Hata hizi vitu anafanya saa hii inaumiza yeye na inaumiza sisi. Unaona? Na ama polisi ameka hapo, atuoni kama hao ni mapolisi wa kawaida. Hao wanakaa tu Ugandans. Yes. Ati wanakuja kwa hata wajui Kiswahili. Ukimwongelesha ni aje, naweza pita aje. He doesn't understand. Yeah. Ana, yani hiyo inamaanisha hawa si wa Kenya. Hayana kama wewe ni mtu una afford 500 per day. Hiyo pesa yezi ka kusustain na watu wako. Kwa hivyo lazima tulete mabadiliko kwa hii nchi. Na Ruto ajue hii nchi si ya mtu mmoja ama watu wawili. Hii nchi ni ya kila Mkenya, wale alimchagua na wale wenye wakumchagua. Sawa jamaa. Kwa hivyo sisi tutaendelea kukaa hivi kwa streets mpaka asikie Kenya wananchi anasema. Sisi tunapitia shida sana. Ndio maana tumejitokeza nje, vijana wote wako nje, na tutapigania hii nchi mpaka haki ipatikane. Nani hivi?